Hey guys, asalamu alaikum kwa jina anaitwa warda karibuni sana katika chano yangu na leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kupika mzingo wa nyuki unaweza ukaita cheese buns. kwa hiyo unachotakiwa kufata ni maelekezo tu na uwe na mahitaji husika upishi huu hauna uh, process ndefu sana ni mara moja ukiwa tu na mahitaji yako kamili utaweza kukamilisha upishi huu na testi yake ni let's do it guys cha kwanza kabisa chukua vikombe viwili vya unga wangano sawa sana na kilo weka hamira kijiko kimoja sukari kijiko kimoja chakula chakula yai moja pamoja na siage nimepima vijiko viwili vyakulaya chakula nimeyayusha nimeweka pamoja na maziwa nusu kikombe then changanya vizuri mpaka vichanganyikane iwe donge moja laini kama utakavokuja kuona na unga wangu uko tayari umepondeka vizuri umelainika vizuri na baada ya hapa nitautoa kwa ajili ya kukata madonge madogo madogo kwa hiyo hata kama utakuwa umeponda kwa mkono hakikisha wako wako vizuri vizuri then unaendelea na process hapo hapo baada ya kumaliza kuponda kwa hiyo unga wako katika mashine na kuweka pembeni kwa ajili ya kuanza kukata madonge utakayopendelea inategemea unataka zako ziwe na ukubwa gani kama ndogo ndogo sana ndogondogo kubwa ni mapendekezo yako haijalishi ko utatengeneza vijiduara kwa saizi utakayopendelea viwe saizi vinalingana vyote kama unavyoona na baada ya hapo ushamaliza kutengeneza vidonge vyote vya size moja then utachukua kidonge kimoja kimoja na kuanza kukisukuma kwa ajili ya kukieka cheese katikati au unaweza ukatanua kwa mikono kikawa kipana then utachukua soft cheese ya aina yoyote mimi natumia hii triangle cheese nayo si itaiweka yote nzima nitaigawa nusu kwahiyo ni mapendekezo au inategemea na ukubwa wa ban zako kama viji hivyo vijiboflo vikubwa vikubwa unaweza ukaweka triangle yote katikati kama ni ndogo unaweza ukaigawa mara mbili kama mimi au zaidi ya hapo kaigawa mara tatu kwa hiyo baada ya hapo ukishaiweka katikati utafunga taratibu na uhakikishe imefungika vizuri na imetengenezeka round shape nzuri baada ya kuifunga kama hivyo unavyoona na baada hapo anda chombo chako cha kuokea kwa ajili kishamaliza kutengeneza kidonge chako ambacho ndani tayari kina cheese unaweka moja kwa moja katika tray ya kuokea na kama utataka baada ya kupika Uh, ban zako zikiwa tayari kuhamisha katika sahani nyingine hakikisha umeweka chini au umepaka mafuta ili ipate urahisi wa kutoka ban zako bila kuharibika shepu ile ya mzinga ambayo tunaoitaka iwe na baada ya hapo utafunika kwa ajili ya kuumuka kwa dakika kadhaa au masaa kadhaa itategemea na hali ya hewa na hakikisha umeweka sehemu ambayo kidogo ina joto uh, ili ipate kuumuka kwa haraka bila kuchelewa na tunataka iumuke mara mbili ya hivi kama hivyo that guys hapo ndio mwonekano baada ya kumuka vimekuwa mara mbili ya vile tulivyoona mwanzo then baada ya hapa utatoa hiyo uh, ulokavia na baada ya hapo utapaka yai ni mapendekezo yai inaleta mngaro katika banzi zako baada ya kuwa tayari au unaweza ukaekabata na maziwa kijiko kimoja kijiko kimoja cha kulia chakula pia ukichanganya na kupaka pia inaleta rangi nzuri sio lazima ni mapendekezo na kama pia utapendelea baada ya kupaka yai au kupaka hiyo siagi pamoja na maziwa unaweza ukanyunyizia ufuta pia inaleta muonekano mzuri baada ya pansako kuwa tayari lakini pia it's an option then utaoka kwa muda dakika 12 mpaka 15 na huo ndio muonekano wa ban zetu na baada ya hapo mimi nakuwa na mwagia moja kwa moja ikiwa ya motomoto moto, na mwagia hiyo milk the sweetest one <laughs> kwa ka unsweetened eka ambayo iko iko very sweet ili ukiila una enjoy lakini pia siyo lazima kuweka unaweza ukaweka shira ambayo sio ile ya kuganda unaweka ile ambayo ya kuchuruzika ili isipate kuganda katika buns zako na huo ndio mwonekano wa mzinga wa nyuki unavutia na mtamu haswa chizi imekaa mahali kwa sina la ziada zaidi ya kuwaomba bsisao, kusubscribe, kulike na kukuna tutasikilizana tena wakati wa mbeleni guys waherini na mwena siku njema